That's you now. Yeah, that's me. You see, I told you there's a car on the side there. So. At this point, did you know anything? No, I didn't know. I was just told that it's thieves. Imagine watoto walikuwa nakimbia kwa nyuma na mimi nimetoka mbio hivi. Haija. Asi alikuwa anang'ana na nini sasa? Alishika steering yangu. Oh, wow, what are you? Ilikuwa gani? Hebu